Kwanza wacha nichukue nafasi hii ni mshukuru Mungu kwa kutupatia nafasi na kibali tuje hapa leo sehemu hii ya Mkura hapa Teso South ili tupate ibada hii, ibada ya shukurani kwa vile Mungu ametupatia nafasi na ametupatia amani na mambo yale mengi tumeyapanga ametubarikia hapa Busia na katika taifa letu la Kenya. Mimi nasimama hapa vile nilisimama kule Busia Town. Niwaambie watu wa sehemu hii asanteni sana kwa kura zenu na asanteni sana kwa jinsi vile mnatuombea na mnaombea nchi yetu. Nataka pia niwashukuru kwa kunipatia huyu Mary Emase awe mbunge katika sehemu hii. Huyu Mary Emase ni rafiki yangu, tumefanya siasa na yeye kwa muda. Na msimuone hivi, yeye sasa ndio naibu wa mwenyekiti wa kupanga budget ya Kenya. Huyu mama ndiye ananisaidia kupanga ile mahali nitaweka pesa ya maendeleo ya miradi mingi Kenya. Na mimi nataka niwahakikishia kwamba katika ile atakuwa anapanga pia nitamwambia aongeze ya Teso South hapo katikati na ya Busia. Nataka vile vile niwashukuru kwa kunipatia huyu Erute, huyu daktari Boniface kama MCA wetu wa hapa. Huyu kijana mimi nitamshika mkono nimfundishe mambo, nimfanyie ile inaitwa mentorship, na vile nitafanya na vijana wale wengine wote, kwa sababu kati ya kazi ambayo tuko nayo kama viongozi ni kulea viongozi wengine ambao wataweza kupanga mambo ya maendeleo ya Kenya hapa mbele wakati tunasonga pamoja. Nataka niwaambie asante sana kwa kuchagua wale viongozi wote, na jinsi vile nimesema mimi niko tayari na nitaungana na viongozi wote waliochaguliwa kutoka vyama vyote ili tuweze kupanga mambo ya maendeleo ya taifa letu la Kenya, tupeleke Kenya mbele. Mimi vile vile nataka niwashukuru kwa sababu ya jinsi vile mumeungana na mnashirikiana. Nishukuru viongozi wetu wa dini, maaskofu wetu, sheikhs wetu, wachungaji, mapasta na wale wengine wote kwa kuongoza sisi katika ibada hii ya shukrani. Na mimi vile vile nataka niwahakikishie serikali ya Kenya itazidi na kufanya kazi na madhehebu zetu zote ili tuwe ni nchi ambayo inamcha Mungu. Na mimi nataka niwashukuru sana na niwahakikishie we will continue to have the partnership between the state and the church for the interest of the development of our country, because that I believe is the will of God. Tuungane, tushirikiane. Asanteni sana kwa yale mahubiri mumetueleza. Tuungane, tuwe wamoja, tuwe tushirikiane na tuweze kupeleka mambo ya taifa letu la Kenya mbele. Mimi ningependa tu kusema mambo machache nikiwa hapa Busia. Kwanza tulikubaliana na nyinyi na nilikuja hapa Busia ya kwamba lazima tupange vile tunaweza kuzalisha chakula ya kutosha, tuondoe aibu ya njaa katika taifa letu. Ni kweli ama si kweli? Na taratibu ya kuondoa njaa katika Kenya ni kupanga vile tutawasaidia wakulima wetu. Tayari
Ile gharama kubwa ya mbolea ilikuwa 7,000, tumeipunguza imekuja 2,500. Na mimi nataka niwaulize wakulima wa Kenya. Tayari tumeweka mpango maalum, wale walikuwa wanatumia gunia moja kwa ekari moja, mimi nawasihi mtumie magunia mawili, kwa sababu serikali tumehakikisha